بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على آل محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وانزان واتو مدلونغانا ويزي لرازينو سومهاني باري نشاريبي رونغو أمناي مبابي وانزان واتو مدلونغا و وحرماي باجيل بي تي تي في زي لراندازين خيرنا بركنا أماني نيزي مغو na mtukuzeni yari tukuze santi pia heze wajihini tukufuza hanyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Khairina amani utukufu wa hanyu. Salamu mwanamsha hangu mtukufu ni mwanzao mwana Najat Hassan. Khairina baraka na amani insha Allahu ta'ala biinillahi lkarim. Mujibu wa haku yekati wani Muhammad Nazardin ze salamu na zihendelee zirendelee watukufu mridungao khairi na baraka na amani na utukufu na unono. Kwezi mwanama mtukufu, mwanama mtukufu Hassan Omar nga mutukuzo hakuyo ngeza dunga wezo za hako ujoju wa umjie ya wautie ni nangu ujo kanza utie tsurihuri mkana baraka nguna utukuzo. Yonde mesaje hangu na we Nyezi mbuna utukuze, nyezi mbu ya uhifadhi rawe refami yao. Wewe ngo jojo mnisanka derami refami yao, Yoshua yao. Shamimie pare ya hangu, de mapar, nyezi mbuna utukuze. Tsurumiaye wewe, wende wa mambie ukaya, uwe wanzo mvumbu uwe, eka yabo uwe ututuvu, eka uwe tukivu roho, eka iyo kiburi. Wende ujuu, wewe, shatindemi. Wala. Watukufu, kabla rahare janji ya badara mwiranize salamu, raumbaze duwa mnyezi mgu ya rihifadhi ya rinike umuri mlasire madui, mnyezi mgu ya badilie madui ya wanike hikma, mnyezi mgu ya watowe kibure uharumaze nyeza hao, mnyezi mgu ya wajaanilie rasira o ya ritimizi harumakati manjema ya robala alamin. Yonde duwa bukomu isilamu ya huiwomba, mruwa mbelea ya maisilamu ngehaji wambelea, apange rasiro wai nyezi nguna rehensi na mo rasira o wadori wanahai nadaki kawe tabiha ukabana wabahari jodo fanya muhimu ikari hundumna nafasi mgu hari ari wafikisha taufiki renjia ili wado tabiha zeroho wenjia bu ambeza mbehwenda ne zambuzi huja nga stayari zahe sise za tuna o karitina shirika watukufu kabla rahare ja njia harumaze falsafa watukufu wanadhifu wana message wararu rijuwa beharan takriban kamuhari wafikisha ingeri nje haruma ze sujet mbili zilo très important sujet handani de ensi e abili sujet kaungi yo très intéressant ngaromba ungu yari wafikisha ritimizi quel que soit wa usiku sha mnyezi mbona riwafikisha taufiki ritimizi ya barnamaj usikuwa lewo message handani nanzoni pase mwana nyasika we mshi mtsuje enfin amfikiri mwana nyasi tuilaki ni mwambie ni mpase mna message mkiti mna message de courtoise ni mwambie tuilaki ukana kambu ngufanyo politiki bo tuilaki. Sisi wana wakomo rikarjafanya zalathu manishwa yake president de la republique ni ya kubalia hadalwa ni mfaransa ni ile mzungu ya msindihe yende ya keante tiwa hei ni afrikan au kaboronoe komori ya mlemeza ya tso ujuwae direksyon
kadhalika Union African botilaki chikamu ngufanyo politik ngabo wandu wambawo mapuru na wandu wambawo makontro botilaki monsi kamu ngufanyo analizi ya hensi rezenda wo rezi tsohenda kelke soze direksyon mra defande wo ngabo wendu shambawo respe alafu botilaki wewe tinda weri jo huvumbu uwa kakartina bezwen ya wandu hamanda wewa tona hikma karina hamba hamanda we botilaki kawe tsinde mrura ribesa na naye banunga ribesa nao na mrambo athuma na zali yani mrambo apuchist un morceau de paillasson de tous les occidentaux yani de chepande de mbai pande au kai pande isho ihu botilaki de mbai pande ya tapi ya uraria Ya he Occident. Yani. Da wanuambwa wo, communauté internationale. De mbaye pande, botilaki, ya tapi, ya he ze Occident. Botilaki. Yani de ze kontina za Tanganyika, ili uje wele wendo. E fasiria Occident. De ze kontina za Tanganyika za fanya ye communauté internationale, botilaki. Athumani yomba ipande ya tapia hao. Ya upase weruaria. Wetimbaze kufuruha rumaya Afrika haso ande Komor. Anafumruha heya na makalima ya ujua wambi ya peplo. Eka mrungu sutene rejimu bobo chilaki. Mruhamada wakuna ujua wambi rongo zilona mradi. Auka kutujua. Shanjimayada ula isho hindini. Kutujua nroso zada ula isho hindini. Purkwa aukanga wamhono ni hamba rilera aktuel. Wende uhende eso. Botilaki Aukauka homono ni hamari mayopu Yoku na uja uharaya botilaki Aukamari mayopu ndia ulela mruguluka namba shukura mbabiti tibomwana mamtu kufu Ambari haurenge Ajangu somoze tuwa biambi Yabongo defande mbenru yohula bomwana mamtu kufu tuilaki Donko miya udefande Yoshua ya haho nga wena liberte Aukayo nda liberte ritsa hao We wengo sutene zembi Sisi ngari sutene wa wanadamu hau jimlifu wa Komori Heze tabu na ujinga Nemaisha ya he Komori bo mwana mamtu kufutu ilaki Aboti upase mesaj na kahupase Donko, wewe tinda we mnurishinda nona we Fan, deni mwana adamu enzaki ili ufanyo politiki ujua politiki Mwana mkomori Hau jimlifu Wewe tinda we mnurishinda nona we Buti ilaki, no Mnurishinda nona ye de patro haho yani de mrumme wa he patro haho ambari wa he patron wa haho ambari wende mrushinda nuna ye shatinda botulek pour une information une petite information botulek ngojodunga video yinu izo njoka hamba badayara apo wewe wahandani na kaupase na message wa madama tulek mi uhanza hakuyu yonde mana nupasa iwe message ya amani hena mnayina Ilini huambi ukawe politiki rifanya o Sindawe Zahenga juhanzari ubuwe matu She politiki rifanya o Sindawe botulaki No Kanguwa wengo pusi wa ufanyo msajajauri ila huwe rudeye Botula yo tinde siyasari itahao harumensi hatu No Siyasari itahao harumensi hatu De amani ya hensi De maendeleo usoni ya hensi Ufema kalima waya mba mjoka uyarejeza usoni mwathuma na zali He video asuma na zali ya ifanya Ya kaurudi ya rirenge anuvosi diaspora Amjo mjibu asuma na zali E tre clear Abongo jodunga ya video bu asuma ni haukubo tulaki Hauka wandu wendu waka humfumbu wapa nushati nda we Mwana mamtu kufu tulaki Zawazi kaza ya Deuxième message Amuipase Waruma o mji mtukufu wa manza Quelle que soit la différence politique, zangu no marimirali. Au kame ngoni mwa nadamu ikao, wafanya msajaja wamenyeye mouvement, umarimirali, na nurdini mbae. Wafanya msajaja wakreye possibilité si huina jana, alors menangwa onao ze conséquence. Mais quelle que soit la différence politique, zangu, na umarimirali. Nywananya si, wahomji wa manza,
ngani mpaseni message mlionga zija sindo walo ulaya ndanywana nyasi hobji mlifu wa manza mlionga zija ngasi haruma fazi ambao fazi politik fazi nziro ikawe nsi ya komori ipase haruma uziro wa siyasa hondani nabonze wananyasi wa manza watukufuri manza oni rowaze wa hatu remadani hatu haukayaye malabo ya kaupase hosoni mwamari mirali ya habili wano mji wa manza riwaswili haruma epizodi ilonzi rohosoni mwe komori wa ujimlifu wa he komori avoka batizi jo ubadili ikawo mwendo renda hondena namna inu kwa ujimlifu na utukufu wa homji wa manza sinde namna inu malabo na mkerathi wananyasi wa manza mwishie mielewe malabo ya yoya kimila nansi ya mwanadamu ya tumba mpaka haruma mila nansi shasi ya sakana malabo waze wa hatu wa manza wananyasi wa manza wanashatu wa manza hoji mlifu nesura ya homji wa manza uharumaye mbude na mdaya tisie batani siyasaka na malabo mrudi mre kuile mwende mwa revize banga nye mator nga manza wa mke matemwa wa he tare ya huo mwendo nayi wa he daula wananyasi wa manza nga manza wa mke mazahidi ya huo mwangamizo wa he daula wananyasi watukufu wa manza tijau mwana manza mwana mkomori wanumari mirali ujulua hele zina la komori manza nsusu tene buomari mirali utijua trambawi nsusu tene amsu tene nsi ya hangu mari mirali mimi mita hamada zainu ukaye politiki yao buomari mirali c'est une politique qui nous ramène nulle part. Mendi zo ujo ufanya uke kupablo. Shai zo ulo victim ho wana wakomori kamili karina uba nafasi buomari mirali. Apo kwa hivyo kwezi utijo trambo abu ukanga musu tene nsu udefande hata nambaba hano. Walata uparu udefande haruma politiki. Sham defande ye imaji ya hemu wana mkomori. Amdefande imaji ya hekomori yaniza yanilila. Wananyasi wa manza vahe nrusha mba omi malabo ya mwana damu ya tumba mpaka haruma mungi ya ruarie mipaka ya mungi haruma mila nansi mesi yasa wananyasi wa manza na mreye nsi yedatani siyasa kana malabo au kaya siyasa yo liberte nrusha mba o liberte yo droa yahe ni mwana damu uyensho haruma nsi wananyasi wa manza na mkerati hautu kufuwa hanyu ni mahaba ya tunanyi na mrensi bak trose tro nga manipile wao mkema zahidi ya he sabotaji ya hensi ya hatu mana yunde sabotaji ya hensi ya hatu ya faida ya daula wananyasi wa manza wajiundie majumba ya hao ya kihazi uharuma nsi kamili faida ya daula ya veye uharumaye mwananzi ya maesha ya he mwananzi ya mfaida ya daula ya ho wanru wajinika anteti ya daula mfaida ya hao nga mrepete ya majumba ya kidaula ya yoyo huundwa neze maliani nde kiesi nasional nde benge ya daula yonde yuunda we majumba ya daula itiawa mwenje wa daula njia haruma ze komini iredrese hesha rinyasha daula iredrese ze komini yehansi ze konstitusyon vayo ze komini yekangizo redrese zika uha yonde daula haukaye kiesi ya he komini yebenge ya komini wananyasi wa manza yonde iti ya upare shauka turi jehansi za ukavinga ritabi hao
kariri jitinye zenzia. Rilibere majumba ya hatu ya rumishihe haruma ya daula iliri sahilishe. Rendeha uharakifu. Sha ilati disiplini, ilati dro ya mji wa tepare. Ilati disiplini, ilati dro ya mji wa mdelekoli. Ya mji wa ihansi biro administratifu ya daula. Ezemali za daula izonga zendonda huvi watukufu. Alafu mru ya mba ukaya enyumba hatura unda. Sirkali yamba nguanzo ya buwe posto. Harumae manza. Nembude. Yabona je ya unde nyumba ya hae. Shenyumba hatura unda. Ritambangari inogireo. Rendera paremsaidie. Na mze abudu no wananya. Wajewari rumio harumo mji wa hatu. Sile namna iyo. Yawe mruo hakana hakibo wa manza. Na mre nsise batani banga mweda otro. Alafu msubuti mwoze. Mjuhe mwabe mlava. Bahirama hakume mwana uo. Nefamia hae. Famia hae wapo mrende afanye siya sandahu. Mima angati kaumari mirali. Nsojo mlava ni hoji mlifu ni wa manza. Shamitu umari mirali. Shawallahi hele zinalamu. Ezajiri zila. Amjofanya itendo haruma mjambeni angoma, wambeni walare. Yonga mwalibere wa mjambeni, haruma milana nsi. Na lawa kimila nansi haitendo anashifanya mbeni. Shaho defande nasio, yani ndeye nsi ya hangu. Hokotiza za mfuza hangu zirengwazini kwa sirikali. Nendo zamba mbeni wa mbengwa nlaba wa emru wonso jomlaba ya nefami, emru ya joozi. Hauka wonde ya mbwa wa ujinga wa karitu wanda no develope, karitu wanda no buwa mato. Ngari saidi yao zitendwa zi. Zaho wandu warengensi ya tumateka. Wakaze komoriva hanu wananyasi wa manza. Mungina mkira vimbeti sedatai. Kazi jalinga na nomji wa manza. Kazi jalinga na nembude. Ze sura wa manza mwazifanya. Ye malabo ya siyasa. Kazi jalinga na nembude na mkeradhi watukufu. Zenrongo mwafanya bo wa manza. Kazi jalinga na nensi ya mbude. Kazi jalinga na nomji wa manza ukaumari mirali nge viktimu. Wazitendwa ziizajiri. Auke nyumba ya undwa nomji wa manza. Umari mirali ya wako tizi. Auka le jumba la undwa manza. Loli mdwa hemile nansi. Li mdwa hemile tango ya manza. Eka umari mirali kajatanga mtango. Sha efamia hengwa fanya umile nansi. Yaboze maliza hawa zinjia yabo. Ye mruwa tuambwa halabwa. Vada hada hayi ukana ono. Eka zalingwa nzono wanruwa hengwa nzo wa mdeposo manza. Shoti ndeshi jo udevelope manza. Yabo sirkalingu joka ufanya. Na jaya undi. Karna humzia. Shaita mba. Mwana adamu ya labwa. Bahadai. Ye druwa ya hae. Sipako msabu wana nyasi wa manza. Na mrekwile. Aukayenge milana nsinga ifanyo hazi. En realite ho ukweli. Bahi wa manza iladhimu mlabwa. Aukayo tisu ala ihusuwa milana nsi. Yosu ala ihusuwa siyasa. Inumivurano ya siyasa ya mendeleo ya daula. Heni mwana mkomo ringe na droa ya utia zito. Ya ulona akli. O watona akli ngwa tingo utia ya mpwaru mpwaru we vuzia jemagari ya dieseli ya towa we mpwa mpwa mpwa. Eba na mkazilia. Iliyo nrembenru yale. Kadhalika wambwa ngwa una akli ngwa una mpailu mungwa yende sawo na hii. Mkera athibu wa manzabanga. Ani ulawa la wanruwa puwa trombe ilende ya mbwa ukari puwa trombe. Kaijalinga na nomji wa manza. Kwa utukufu wa hanyu kwezi wa manza. Kaijalinga na nomji wa manza ya suraya ya jiri. Ngari kondamneo. Mimi nga mkondamne. Na ambe kazi jalinga na nomji wa manza. Zensu suteno marimirali. Eza eka hate tendo wa shinroji. Eka haviole mwana. Wa mahamit shashi. Eka hende dingoni ne mila nansi. Ne zengawo zensu wa ne mila nansi. Iza homji wa manza. Eka hawese mrukoko iho. Irankweni baki zozi nwa jinana mumla. Shasu ala hamada lila. No.
Mimi ngeu miu marimirali tijua jira huri na minja joliva. Okay, ajon laba tijom laba. Mese domaju kamitu marimirali. Yende mesaji ya bili. Mesaji ya raru. Rahare janji harumazi falsafa. Okenu video marsusi hathuma nazali. Au kahari hare kwile. Nguanzo yandi sana madhara uwa urongo za diaspora na hii. Amjo karulini mbeshe mesaji wa. Ya kipatriot. Hathuma nazali. Homrumo waru matulaki. Ya kahwamba izo ya nzao no wana mipango. Bwathuma nazali nga mjo kahurejeza. Shanga mbiro rahane janja harumaze falsafa. Mana gari joka mjia bada njo utimiziza thuma nazali ibanu. Nga mjo njia haruma epizodi ya vili husuo zendola za Komoro. Nemasafi himenji ya liwa ne zenrabu. Ze janibu zombili. E janibu ya mwanamme ne janibu ya mwanamshe. Kukayati wono tiviri. Si wono ye debayo ikaya nana telefoni zinjika ozi kaupasi. Baye mwanama wa roho mwanzani wanguzu kiwangu mwanama mtukufu ulo ihonisi timushia hapara yabo hafadha huluahu mwanama Pascal ngani utukuzo haku tijibi wane kutelefoni waipase waharumaye page ya DJ Sai usule suala hezendo ula zenda wo yani nomna na si wanretsa au kazendola ziloko morise tfuwa singi zo mnana si wanretsa masikitifu mahu kabisa ngarejo uzija ilonde lesu ala labili lijoka uka labili bada njo rongo zaathu manazali shampase mna mesaji mtutu ranzo kao tirenge miyaji karangu jana aina sanjo kaunjia and live lathi mamjo veha mesaji timambia ukati na humba nafasi. Par contre ngabo pandeka onga mjouransi za nono yani shabakatil internet ya haukaha mpase message nsujwa ila ya juzi nsujwa amjomransi za e parti hiyo hiyo ya hahenaye shala dhima ni mpase message hunu ranzi lelo haukati mrengami ya dirangu jana Abdala Agwa kata humba nafasi haina usiko mjomwe shalezi za epizodi hata kwa mwame zimi nane bada wanda we mjadari wandawe mjewiri. Wadangu wanzo udamba izo wanza ube ni mwana mkomori ujoka ufanya kwamba ya hensi ya komori ilike anavansi. Gojojwa umrariye umsankadi. Wabda atibenjaye. Agwa atibenjaye. No. Le jour laquelle la uti ya komi l'irreparable Abdala Agwa. Ça a été le jour que tu as prononcé mon nom sur les réseaux sociaux Abdala Agwa. Ça a été ton erreur. Irréparable. Tu as commis l'irréparable Abdala Agwa le jour laquelle tu as prononcé mon nom sur les réseaux sociaux et tu veux continuer en te pensant Abdala Agwa comme un homme de poésie. Tu connais pas la poésie comorien. La moitié de la poésie comorien c'est ma patrimoine Abdala Agwa. Car je suis un neveu du grand poétisme comorien Mbaye Tambwe Abdala Agwa. Alors, wetim sarabu rahanam. Babdanga wehul. Okakujendanisho shashian rabu ni shakizum. Wafubaka hayon. Mitende tifubaka hayon. Shawe kujendanisha shian rabu ni shakizungu. Wujinga. Do usubu tuwarare Qur'an udu amba nrabu. Babda ranse datani. Walkalasimu yoke jaha harumaye Qur'ani babda la agwa. Walbiwai yoke jaha harumaye Qur'ani babda la agwa. Babda hamba zenrabu wambawo. Ne mafiti wambawo urensiye Qur'ani hamwando. Babda. Titezene Qur'ani babda labango jofahe Qur'ani. Wallahi la'anzim. Hamba zenrabu zaheda ula unrembe nruule uyenshi. Habori tuwana mapolitisyen harumaye Komor. Car le Komor. On a eu une crise politique.
Le Comoron vient de subir une crise politique, Babdala Agwa. Et pourquoi? D'abord, il y a un siège à Comor, yani, a hurege za Babdala Agwa, et Comori Rijangari subissait une crise politique. Tabou ya siasa. A un siège à Comor, wa un siège siasa. Wandu wenda Arabi Saudite, wasoma kala hamba, waje wajire ndandu wa siyasa. Eba naso muhadibwana. Vora zidari tsojo kakansi bako mor, kajenda tabushini, hamba ye mdu wa siyasa. Hawe nsiafuba kahayoni. Sheso muhadibwana ya roha. Zama da Mahamudu. Zitijimba ni wamba wa mdu wa siyasa waka ujaworenge bo agwa wa urendo kawe mdu wa siyasa. Avant de subir une crise politique, au cas où on voit aussi si un petit bon si, à Roumanie à Samendele usoni, na ubadili, na uaniliya edrapo, on voit aussi si un petit bon si, bo agwa. Waondo wanuri wala umuo, bo agwa. Nurimla umuo, utsihinru, de shepande, shatapi, shaze occidento. Zangamiza we maisha ya hemwana nsi, mkomori, ne Afrika. Ntu ya kahutowa hotani badala ya ume, emikubu, yosise volo volo wono mwenje, ya towe ya abongarila umuwa mwenye baraka sensuali. Wajau. Yenda Egypt, yenda ya somashi arabu. Mamadu ya jamrenga ya mrenda mruwa siyasa. Ya msisongamani. Ya mtawukaburini. Vahe mwenye baraka ya kaujaya urenge. Ukawe mwanadamu. Ya uwe hoporo. Wende wasome uliza mpwaru mpwaru. Sha watuso mwabwa kontineri wabdala agwa. Waundu wanurilo na utungu nao. Abange yabo nga mupasa mesaji wabdala agwa ni hambi. Ya ukana. Ngaba upande ni ransiza onono ya jaya uswarifu haukawo ndeyarambi ya nsujwa zila juzi nsujwa zila jana. Shanga partinjo uhambia hauka zila nono ya hamba zila tihambia Bwabdala. Kujasoma hitima. Bwabda, eske huzia uhamba minkoboha? Okay. Shaka iri wankoboha hangu na kansi maratha ya fami. Raha no utukufu. Wabdala, waho umezi mtukufu. Ujivi ya ziza unu wabdala. Utsona shahaho. Wabdala, shaurumi yao ni wengwe za wanadamu. Wanadamu ikawo malaba matukufu. Ya unika utukufu. Wabdala, kwa arna kinyi tukufu ya hedaula. Wa mrafasoha hakika ya kaya ya malaba matukufu ushindi hundutarti mungo wa manipile. Au kaya nu malaba matukufu wanru wa manipile. Enfin, ijo mkinishi heke mimi tika victimu wuhari yabo shaizo zisahale. Wabdala. Alafu mimi nkoboha wabdala. Nga mshukuri yobo nlo nkoboha shatu nru maratha tikanti maratha. Shamu fasirio tazinu wabdala ranzi. Ngenu pasulien rongo tazinu. Au kenu siko mjom nika epizodi. Hata mpaka mezishenda. Haina usikundwa kufanya video baadaye salamu. Lazima ni mpasuli epizodi waifanya erori Bwabdala. Utoki rujibu. Na hongo anzo ujibu ulo. Hongo ujibu ulo anda po ulo ndo. Woko watibelu. Ya hayatale po. Ridoa mbangari karitu mjibu. Bawu latimrulo na mradi harumayensi. Watifakri wa mrada abiridwa mba karitu mjibu hauka hatile po. Rambe karitu mjibu. Bwabda, yarishi medingu jibu yambe. Afunga batu jibu, Bwabdala. Yani, baisheri lama na mbabitu tupori wambi yao sha, hou jabari ulonuo lazima rihuzise. Meka blane jahuzisa. Bwabda, wala tiparo wambi. Bada na wambia nono waka ujaya hungewa mtuzi juzi. Wanu waka ufunga yetu. Ya ureje zelesu.
يا ورجل زل سؤال أبو عبدالله أبنى أبو عيزو نحن بي أبو عبدالله إبالا هورانسي وفراج يو كجرانس بابدا ساشت وكتنا هو بنفس بابدا أورانسي وفراجي يا هو أنا نهوزيزاو ونمفكاري ووفيرا بابدا لا ووتاندازا إما إشا هاو ومني ما إشا بابدا يكو كازمبا جوبا يويو كاريتي وازا شابابدا أورانسي وفراج يو كجرانس منزو جيبو halafu hajibu badala kutialiwa kiharumainzi hajibu badala hajibu badala nganzo usome hitima unjile mazarifu yoti wambianga murejezo lelo salamu ya mazarifu usome hitima badala hambaba mjohere ya mapesa usome hitima Bwabda ya uranseli watu ya ukujaransi. Wa ushahiri bwabdala. Wende warambi ya wawe. Mimi nga minazanyi shahidi. Ransi za ho wana wawanga miza. Wa mwisonde mnamwana milembe ni wala wawanga mize. Nga murejezo bwabdala. Mnamwana milembe ni wala wawanga mize. Salamu wana munisa. Musa. Zekher. Ya Rabbi. Bwa mnyezi mku mtukufu wa umba ya dunia. Mnyezi mku urendo hizo wanzao. Jailia lezi na jemalinu ya Rabbi nilivumbu wa ovanu ulitowe harumatabu. Mwana munisa Musa. Hanyo ntipia. Shaya lezi na linu meulanza haku haku. Mwana munisa Musa. Jailia lezi na linu ulitowe harumatabu. Ulihifavi lilone nomea Hata ya mimea ya tuyonti pia ya Rabbi hukufuha hobo mnyezi mgu. Ya Rabbi, hifadhi le zina linu, hifadhi umhifadhi raero wana uhifadhi zemu ya nanajati. Hawa wanu ni wawo na wabanu pia wa hifadhi. Shaja indi ya le zina linu li hifadhi ya Rabbi. Hawka le zina linu lo uhanza hobo mnyezi mgu haku haku. Le zina linu lo uvumbu wa haku haku. Renga hobo mnyezi mgu mtukufu ya Rabbi. Salamu wanama Muhammad Nazardin. Haina mwanadamu isilamu hufumbuwa haku haku yu muhifadhi ya Rabbi. Watukufu. Babda wa ushahidi nda unu. Salamu niswata Hassan. Khairina baraka na amani na utukufu. Wende wahamba ukana. Yezi ya thuma na zalii. Beti salama. Babda wende wazama zamba. Salamu wanama Sachek Muhammad. Wende wazamba bwabdala. Oh, soreti. Basi. Tibiri. Bo soretisha. Amjolo upara ya netimizivan. Mwana mina Musa. Wende wazamba. Bwabdala wambabeti salama. Wakadofira. Wafirao. Wende wambeni wakatazali ya loha rumaezi bahibeti salama. Kutore ndi hakangalali watu. Yalori ya bovzi yenshi bwabdala. Au kabdala wende wahamba. Ikwendi ho wasome ya yonde leko li wasome ya ili watu babdala. Apo uzienshi. Na apo wa msiba. Yohu mkini heke yeba kujare mwa misumari. Babdala. Aukaye ya uwazona na zambe. Womba ya hanguta mwende ya zamba ya mba uwazona na zambe. Huziwono zamba babdala. Mihwa mba minko boha. Shukura wana tutamba ziwe mnanyanzi. Shakanga mundomben rutili. Heze mfuza ho wanizaya wanika radhi badala no wanijuhu yuhe kombani fanyawo nunrombe nrutili badala shayewe wabadala ayikuja tambazwae mnanyanzi nono haurongoza hulaenda wa mjibu hula shatinda hunu hunungo jojibuizo ni huzi sao haukazi nzila washaka badala eba kuja tambazi wakoto osha hidiwe kabeti salama Wadingo usisanko mabonsi yani hurende hadala ula wana umewa lona nko mababdala wende wazamba tindani. Amfani ze video ngizo banu. Wende wambabe tisalama hurende hadala ula uto wanko malaho wana ume. Na ihondi hopo pani ulio masihumu tana wamba hozen rabo babdala. Yabange yabo hufanywa le dalao. Abo hufanywa le dalao babdala. Donko, wanda ushahidi. O wanawaka wanza uangamiza wa mfukare. Zenye shahidi nga minizo. Babdala, zenye registro manga minizo. Wanwaka mnikaze temwanyaji pia nga minao babdala.
Shosiku njwa utole yazo. Ndo usiku mwabdala ujo usoma hitima. Wambe weti mfiraji. Sina wamba we mfiraji ya uka wende wazamba wamba beti salama waka usisanya nzibo nsi. Zawana ume hondi ho wakaya. Enfin. Yaboye ya kaubano mfi ya kaupishiwa. Yabo hajale vumba mwabdala. Yabo umkinishi hale vumba lujaya. Sha wanu waka uwasisa zenya nzibo nsi waonga mwajuo watoto. Hubalawo tuungu. Waho msankadi wa beti salama mana wende wa zamba tindami. Wafu mamiti de na zamba. Ya zamba abdala. Wafu mamiti de na zamba wafu mani. Kanga bwa ujubi shambabi hiyo miti de na zamba. Abdalande ya zamba na mumtahe hobange hoye nanyo. Shabu abdala. E uranti wa firaja ukujara. Nge ukena maswa ya urambi ya abdala. Mimi nkoboha. Ukena maswa ya unirongoza mimi nkoboha. Udwamba kuna ujibu nkoboha ujibu. Kujibu Abdala. Muhammad Abu Talib nga mjo bloke nga mujira. Unde basi yoti na hubloke. Shawa nantarane na watu wawo ya wano nga nuwono. Antina bezwe na ujibu. Antina bezwe na ujibu. Shamuambio amulabio. Abondongo mbili zito ujiri. Zae hula hangu tina hubloke. No. Hula hangu amubuli hula. Au kahula ndo lopitalia heze tretma. Zaho wa shwavuroho. Ulandi honi koptreto wa shwavuroho hamandawe. Muhammad Abu Talib. Ulandi ho harumaye paji hangu. Ilandi honi koptreto wa shwavuroho hamandawe. Ilandi lopitali. Ya utreto wa wade wa zito hamandawe. Wa menyemfu hamandawe. Do harumaye paji hangu ila. Alafushahu nunga mjobloke mana inu. Inu page d'activité. Alafungo jobanu wamba izo wanza wanga muonondo. Tina bezweni ujibu. Na mi tina ujibu. Provoke hata tina ujibu nga mujire. Shamu ujire bangu. Davanu na kansiba. Davanu na kansiba nondrongo wawo nga mujire. Uksimu bilahi la ondhimu. Usikunjo ka ujibu bo Muhammad Abu Talib. Soye sur. Kanga bo usikunjo ujibu. Muhammad Abu Talib. Soye sur. Mais pas ici, pas maintenant. Tu auras un jour spécial. Alors, tu as ébattani en hoyo ya. Sharon Swan en rongo wa tout wa ki batani. Si joani provoke, ba weni provoke anjo. Ujibu na tinda van. Tindo harume directe yu. Nga mojire bobo mwame da. Kuna ufanya tarti muhatani ujibu harume directe yu. No. Tu auras un jour spécial. Tu auras une journée spéciale. Yoyo huamba. Nde journée. Ani yo hamba journée spéciale pour les traitements. Ani ngazambi shi hao hata bupoko minga mrongo banu no wende wanji ya rou ntrete urangu juzi na daza ehe eyabo yo politiki esho ndiwe mimi we kutunjwa nsujua we wende wajabo unide ya wono nja ujibu tungwe shiwezo na hambia. Si uhambia ukayatiyo wana datani waho. Shakuna umenya idirekte vanu. Wala tindu harume paji ya tu inu. Tindu harume paji ya tu inu. Umuhada Abu Talib. Wana nrongo watiti Basumani Yusuf. Wala timu anama. Wanrambeni wanjua wola timwana maula kajani husu. Alorantu wanabetano wanarongo watutu wa huwa. Kwazi, haurejea ya mwanga batikanzani huambie bo agwa. E urantu ufiraji, ufira au kujaranti bo agwa. Yulosu ala lahandani. Miho amba minkoboha. Abonge nkoboha nga ihuzi sao. E urantu ufira au kujaranti bo agwa. Yoya handani. Euransi hofira au kujaransi bu agwa jibu. Awusome hitima wabezo uone seduni ya ukalizonda buweti mfiraji. Bu asome hitima. Utibwande troni mamiri. Ui wala notablo sha mfiraji. Jevu. Notablo wa hofiraji. Waheli watu.
Alafungwa nzo ya kena mna hanywa. Nasome hitima mide na mwambia. Ya ukayati mfiraji, ya towa ushahidi. Vangu ni mtole madzina ya hoa na jabona mtole yao. Ya tulisauzi ya tawa ya vambaye nda ya mbaji atilwa pirizo, no kata atilwa pirizo. Nasome hitima. Okensu na mwambia zwa rambia nda jitia. Mavangani ya ndrabo. Waya kahanzae shape. Alafuala wa mavangani lelu. Hajatangi iwa. Zema lizao wana wakumora kazale javulo. Gwanzo wa kena ulime ya doa mbezu ya nzao. No! Kaina upase. Ni mwana mkomori ya nzoa ya mbembanongo ilo na mradi. Ambari na zaliwa topo agwaya heyabo ya mtrete heli ya nzao. Shati nduso ni mwangu. Gojo zingararashime dhuloli zebwa rubaru. Shati nda mii. Mimi penjaibu abdala agwa. Kuna uwai. Shati kanzanu viti zemba viti tinuwa mbio kai uranti wafira. Yo ya mwana. Nukto ya bili yao bo agwa. Ranti lesu alala sambi utambe nrabu. Boa lesu alala sambi. Utambe nrabu ba wende wafunga sambi. Wende wa mjili ya wanru ampiblik. Wakawena rija hofumbuni. Wakati wadwenda wekansi waduka juha marima yopu. Ya unosa ubu wa trama. Wa mjili ya wale viwani kiwa ebiji. Wa mjili ya wale vimwenda po place de l'independance. Wahabilo wakomori wamba ukawaje wafanya signature. Sambi ya fungwa bahangamiza. E citoyenneté économique wabdala agwa. Lelongo ambo samba fungwa bure. Na weza signature izo wende wazibesha wala alimhaji wabdala agwa. Alimhaji endo wansamble yamba tifungu sambi waeche. Lelongo ruluje wambia azala fungu sambi ya mfunga ndawe. Wende wangamiza sambi bo agwa. Alorunga mhuziso. Ranti yule su ala yule zenrabo wabdala agwa. Bezo tinde zenrabo ujo uzamba. Rekwishi liyebo agwa no. Eabili. Wabdala agwa. Lelo uti heo uduamba nrabo amba samba dhulumiwa. Ewe tinde wamdhulumu bo agwa. Zarshifuza hongizo bo agwa. Sambio kenu siko mdo tole ya page ya nyumeni. Wakati hunjililizizae dosye waifanya komori pia. Wakamnikwezi kanda zira ruza sima. Ujoka zelebwela jahan na mailo yabo. Udoto wezibu wambawe msujini. Weti msujini bo agwa. Ndeho walaya wabdala agwa. Mine lawa ban. Amjwenda mbeni. Rejei ho wapuhabo agwa ba weti msujini. Rente batani. Mzadza huendendo lani msujini. Hawe pande shada hola mji. La msujini. Kwendoka umea, ohambari. Huni mkwezi kandazira roza sima, hujoka za lepanga. La nyoshi, ngoto wezi wibo agwa. Halo rantu debatani, ba kena upasi. Kena upasi. Shasambi wende wamfunga uka wende wafanya video. E video ilo sur place, ilo ya abo. Wada mjitia. Agwa mjotie video. Waliba walevi. Wafanya signature. Wamba sambi hahibe citoyenneté économique. Agwa stop ebatani yao. Nemanya kule yao. Yabili. Yararo. Ukwambia ye moni utimizize bu agwa. Tiwambia ukari ambie bu abdala. Wende wawa faiswali. Ngamure Jezu. Ranti ile suala la faiswali hoti ya sistemu ya patriotismu ba wende wawa faiswali. Shukran lila hengamu shukurio bo Hamidu Ibrahima. Wan lazana mzadza hangu. Nyezi mwende uod. Nyezi mwende ujuo. Shami nsu ujibu. No. Wallahi shenu ujizu mzadza hako. Abo malaika waloma zahidiba nuwaonao. Wanla kwa na mzadza hangu.
bure buro aha anja urongoza nai nja uhusu ntina mkatabanda minawe nyezi mgunde uono jela waiza ya rabi alhamdulillah uwa nlazana mzata hangu bure buro aha mzata hangu ngujodayu harumaye kiyama haina mba ibada waifanya mzata hangu ngujodayu harumaye kiyama ya haka udezo wa zabari hindi ya ukahumde ya zabari hindi nyezi mungu wono emalaika wa umazahidi mzata hangu ngujodayu hoso ni mwamnyezi mungu subhanahu wa ta'ala yetika udezi wa zabari hindi wangu wa mjodai ya muka unilaza na mzatangu zabari hindi nge sana wenje zeza ibada ba mjote muanye na mazahidi walova anu hoso ni mwamnyezi mungu zahozisa zahabu woku nazibu irahana mi la shamsu ujibu ukawa nzihaya boka ya evane zangu kufuru sawe wende waja walaza na mzaza hangu bure buruha na hundeya nja ujibu alafule sualalamu isongo fikiribu na ambaye mrujo koma mzaza hangu nga njo fayabo la nsu ujibu no nsu ujibu nyezi mgu harumaze aya haka hambia mwanadamu zonde zi aya zani kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam wakati ya kahenda ya buwe fathu Makkah Mtume sallallahu alayhi wa sallam anikwazi aazinu wa kul jaa al-haq wa zahaka al-batil inna al-batila kana zahuka wakati boha mide burahima eki ya mai johima wundu wakati lufsiku wa hehaki nusuku wako na uka narabu hauka mnyezi mwamba idha wakaati luwakia eki ya mange johima laisa li wakaati hakathiba nekao sikuwa hekiyama uhimi woko juka nanrabo kauti nanrabo ngojo huja na uhija kwa nauka nanrabo apange jipange nroo siku jipange nroo siku abdala agwa hahuti mizizeza haho rijomji harume mabaki ya maili ya baki wende wawa faiswali wabdala ndawe shabo nrongonu nrudonu urejeze yo kaliti suala ngabo question rudwanu upoze wabdala agwani huambiye ntina mersinda mina webo Hamid Ibrahim wallahi alazim ukanja usamihi nyezi mungu ya usamihi mwanadamu zembiza mwanadamu yeka mwanadamu hatubia shazembia kwa usamihi nyezi mungu hana makati mailika weka samihi mwanadamu dikayo roho ya mwanadamu irengwa iheya tabanu nga ila wawo iheya tabanu bu Hamid Ibrahim nyezi mgue kasamihe mwanadamu haukawe sahala wa duniani nyezi mgue kasamihe mwanadamu wakatile juwalala wa homa shrik lendo lafushi yo magharibi haukawe dunia ihisa demakata yoyoma ili nyezi mgue kasamihe hunde ya bure nsu samihi bu Hamid Ibrahim wallahi hele zina la mgu tina upara usamihi ukau tushe huwa tzula zimu utushe bure bura utushe mzaza hangu ukau nide ya yabora nguju zingunjao banu njaka na haja nawe shale lo utushe mzaza hangu nyezi mgu jalla wa aizange shahidi tina usamihi hata komori mwasili rendu harumwe mahakama mahu zahozi kazaya habu tina bemersi tina mersi minawe abdala agwa ngamuhuzi so eze karte nasionali wazito wa omneso wa Komori haukabala ndo bano wathuma na dingo riparisi za si wa Komori ulando wizi ya dingo hufanya harumaze voti ya ambaha hunruze voti deze karte zila na zilema na wazito wa ndabo wanikiwa wakawe nao waniki wazo wadozi niko wanru wende wadozi distribuyo wanru na webu abdala agwaho soni mamungu haina karte ya elektorabala wa irenga wainika mwana awumru mduhazi awumru shababi awuya vote nrabo ya tilo harimu nrabo ya
haini mwananzi mkomori babdala ngo unoleba hilo utaabihwe makatiri ilo nawe ya babdala agwa le dhambi ilo ngilo wetuwa juu hako jitari sheno ba wanankalizi watutu ulo nao duniani vana kuna ushinda mnyezi mgu babdala agwa afuma na zaliti leani kanduze karta zila wende waniki wazo wakawzini kwa wandu na unjaru mazebiro devoti mwetu ya maganda babdala agwa jitayari sheno babdala agwa bale bala mreko mwari nga wete mwa za hozi kazabu babdala agwa halafuha ambawa ewa nruwa mnikazo nda haukawe kujajo ujofanya karta babdala zila huu nikiwa haamba uwa nru bahu amba arishime diyambe kange korompi wewe korompi ngeo kleri shaha amba babdala agwa ewa nruwa mnikaze karta zila ndo wana wako mwari wadwa juwa Mwanama bienvenu nsu urenga hau kayanga miandirect. Sina ujuwa nurenge. Tsure fizei apeli mkanabarak. Banendo irenga ngejo kupe video. Hambabu abdala agwa wanruwa doa juwa. Emru ya unikaze karta nasionalizi ila olando. Bahu ambango udenonsi. Bahim denonsi. Wanawakomori wakematemu wa doa juwa abdala agwa. Zahozi kazaya. Aboti unikai matomo ya lelo. Lindaye ya emezija o. Haina usiku njoka rungu wa banula zima mjoha mbia dawa muzise utinu uzise bokuransi ndawa uzise tuira mutinu uzise ntina bezo unuzise eni mru nsojo jifanyo volonte na mvumbua mru atinu uzise ndawa muzise baba uwewe mkomori mi mkomori ndawa muzise kangu juwe kaka tujwe ndawa muzise we mkomori mi mkomori urensi mpensi zedata ya nino ujinga haya nga mreje arumu athuma nazali kwezi athuma nazali ngu amba ukaya rirohe farantari rensi uja faransa Rirohe faransa bako morenga ema enshanga yo mema. Wathumani nde urambi. Athumani. Yedo tishabon sisha lelo. Hatishabon siha hisa. Nga mumlabi yoneshe athumani nsu aminu ka athumani balaika jesafo mbinguni. Nsu aminu ka athumani balaika jesafo mbinguni. Athumani ngurambi ukana. Rire nsiho ja faransa. Rireje iko moribe maisha ko moringa yo mema. Shatsa ibu as true. Bakari tundra hazira fanya. Wathuma. Adi mwanadamu. Abunge ya wambuse wende wanifira shabo tikaru kuni hunifiri. Ambuse hono tabiru ka unifiri. Wamido burahima. Apo hono tabiru ka unifiri. Abunge ya bo. Na weka hono tabiru kamunifiri yabo hundu madhambi. Habongo jorli wende mronindro. Zahen susamihi wajau. Komni kaza dhambi na tuparo lifanya nso ulijua. Wamido burahima. Nyezi mgono saidi ye utso kazana. Udo hamba. Zahen susamihi. Mimi agwati nsuamihe kanga na mbona. Shabu wamido burahima kazana udo hena. Zuwana nrongo watutunso na hajana wa wawo. Wana ndongo watutubu Hamidu Ibrahim. Kami wanzangwa njuu wawe. Wamjambe ningo njuu wawo. Eduni yangwa njuu wawo. Alor. Athumana zali. Zahe. Je pense kiambose. Hamidu Ibrahim. Wanzo nilirifanyilia na hazi ya bo. Ngamu ni kodele nikimize viwe inoranzi. Unuwa ipa jalbete tefe hau kakuna ushinda unguwa unanga mojira eretari yaho maudu yuende eretari yaho ya maudu njo dibi ya mbavi shantu anzani dibi ye ili nureze fadhilazo hamyezi mungu kuna ushinda Hamidu Ibrahim shantu juu wa humkinishi hau sikunishinde ni dibi mbavi na mamjo dibi ya Hamidu Ibrahim asashtuwa na wati na udiba hoso ni maho Hamidu Ibrahim kasure sertan Athumana zali Kwa mbari ila wefaransa
rijeko mori bako mori maishanga yo mema bwathu manazali iran kujajuha mo bwathu manazali haina usikujwa kaptisharu wansi utuwa njia harumai diaspora bwathu manazali puru ina information bwathu manazali si wana wakomori rilo ulaya sile ratonga watu kautuhengu wana wakomori wajuhamo wahuli bwathu manazali purkwa epeibe ya komoro waiti yao le diaspora bwathu manazali yo yahandani hurengensinga sina mahamengo mira bwathu manazali kutsujwe fasiri anti bwathu manazali wendo ulaba wa hao lelo hende hu pusewa hurenge yeteti ya he Union African bwathu manazali ngwendo wati muhutishepo nti bwathu manazali ye dalilu wende raisi wa mwando wazilwa wa he Union African wazilo harumwe solo African bwathu manazali alafu psychiatrist ngofanywa ujinga wananyuho wakaya abo ngwanzo ufanye ujinga bwathu manazali utsojo pasa ukaku na usede bwathu manazali ya ukanga mwenda u aforso nije ngwanzo mwende aforso nije bwathu mani kuna henda bwathu makuna usubuti wende Bwathuma kuna usubuti wende nije. Wallahi bwathuma nesho mjo usubuti wende nije. Kuna usubuti wende nije bwathuma ni wende ntrabo. Na we eseye bwathuma ni wambe mwendo nije. Bwathuma ni. Uzilwa nije. Wende raisi wa mandu. Upreside wa Union African. Wazilwa uharumwe sol African. Bwathumani, huzilwa niji, huzilwa Burkina Faso, huzilwa Mali. Etu ino ozrapa bwathumani wende, kuna uoze bwathumani wende. Wallahi kuna usubuti bwathumani wende. Akili ya hongyo, akili ya ujinga. Ya akili ya bwathumani ngiyo akili ya ujinga. Kuna usubuti wende. Yunga mujire bwathumani. Shaha ureje imbabi. Nuhambi ya zilo important bwathumani. Imanishanda woko mor. Bada Afrika wajusai zitu harumai revolution. Bwathumani azali. Ya komor. Wabanga ngiyo na maisha mema. Wana wakomori ngwa roha uwenja harumai bahari. Wefau harumwe bahari. No waje hunu wamba ukaya. Ariroheri jeiho be maenshanga yome mabwathu mani. Yende piru. Wende raisi kau wana wakomori haina mwezi. Wana kume. Wana watanu. Wana nshiri nguwafau harumwe bahari. Hautaha waralie Europe. Kujaparo renga usiku. Wimisebe ramu amber. Ya masikitifu. Ya masikitifu bwathuma nazali uonokaya wewe mru ulo anteti wansi bwathumani. Yo ya mwandu. Ya frikibu wa matu bwathuma nazali. Haina usikungo wimo emana wakomori wata wawe jaulaya. Namna hindi. Uka bwathuma nazali wana wakomori ngwata wawe nzaya. Yani maisha madziro. Wana wakomori ngwata wawe hiza. Nsi ya komori kainaparoka na mwenje. Kaitina mwenje kaitina maji bwathuma nazali. Ebani aho. Paul Kagame harenge Rwanda haishanje. Abangwa wa mfabrikasyon ya magaribu bubu bwathuma nazali. Wameta mplas ya smigi. Rwanda ngwa wa anuf sanzero. Yonde smigi ya Rwanda. Haina mwana yazalwa Rwanda nguliwa. Harenge wa nsharje ne eta. Bwathuma nazali. Ye Rwanda yene ziwa mwenji. Yene ziwa maji. Abo ranzi nde maisha. Aukaya ranzi wa misa mplas. Paul Kagame ya misa mplas. Afanya misa mplas ya smigi. Bwathuma nazali. Savedir. Ekaba misi wa mplas ya smigi.
haina mwana ulo Rwanda ya rungu ganye resursu. Batman Azali, tu connais pas le système de SMIC. Yok, tu ne connais pas ça. Uka usikuna yamba, upuwa msaidi ya haha amba uka yango joka ufanya SMIC, irulindi ya ta valana lelo kutusubuti warongo wankado abili tena. Batman, kwa mba mruja, kwa mba nrabo no yabone, bayi setu fasi zenrabo, kuna ujo uza amba uka yanga rujo hubari haruma zenrabo. Ye Rwanda kwa ganya o SMIC, I divize wa ande. Eni mwana mruwanda utunrazi ya fanya Rwanda. Nguganya ye system yambao eresa. Haukaye smige saler. Ya Rwanda ngeo 900. Ziwi mengo shenda. Faransa nga siharuma ziwi jana mengo mine. Ziwi jana mengo mitano. Yonde saler dwe bazi. Ya mwezi Batman Azali. Rwanda ngeo 900. Yonde nsi Afrik. Yonde Afrik Batman Azali. Rwanda ngeo 900. Halafonde wa divize. Yesmigi ya 900. A de parti. Basi ya dozien parti. Eni mwana mruwanda utufanya hazi. Nguli wa inrushamba hunu Faransa. Siwa mba eresa. Rwanda wa eresa wa wia mba helangi ya hao. Batman Azali. Bahinga mwoneso ni wambia uka Rwanda. Wabuliwa. Ye droit de circulation. Wajawo Faransa watembe ya wenzao. Shikabati mwana mruwanda ujo Faransa ya baki Faransa. Haukaya mwana mruwanda. Ufanyo hazi. Uganye 900. Yeluwaye ya Rwanda. Ngyo aswa 79 euro. Ngwa ganyeo 900. Yeluwaye ya hao. Yani. De malivyo ya henyumba. Ngayo aswa 79 euro. Batman Azali. Abongo abakishao 600. Yonde namna mwanadamu yeka usahilisha inti ya hae. Mem 700. Batman Azali, mitirisa embabiyo ndoko yonga mujibu iyo. Mitirisa raha na mzadzaha hono hozaya. Bahamido Burahima, embabiyo ndoko yonga mujibu. Harumwe komorika bati mrumenza sura nziro raha na mzadzaha hono. Noho zaya. Engo juwe mbabi. Ndazawa ni mjuo. Wamido Brian. Arumwe komori kaba timru duduso komori. Rahana mzadzaha hono hozaya. Njamdea. Yonde kweli. Walatina uparomdea. Shango vumbu ondongo zama na damuris. Mbabi yondo koka mgazuzo mbabi pandango nujibu. Kaba timru duduso komori ya warahana mzadzaha. Noho zaya. Yehu mlata. Mi tina uhambe ukami ujisa wa mi ududusa na uye tina paru uhambi. Sheni surani loniyo alhamdulillahi ya ukami. Mnyezi mgunde ya nika. Abunga ni mshukuru ya mnyezi mgunde. Yabu Batman Azali. Kuna ujua wa Rwanda kabati mwana mruwanda ujoja Faransa. Ya baki Faransa ngujo Faransa ya tembeye yenzahe. Kabati mwana mruwanda. Kabati mwana mruwanda Batman Azali. Ujo paroki te Rwanda ya je Faransa haruma tretma. Haukaya Paul Kagame. Bada ya fanya mise en place. Batman Azali. Ya hesmig. Harudi haundu ze universite wana wa Rwanda ngwa some yao harumensi ya hao. Ze maliza hao nga zibakio harumensi ya hao. Haundu ze l'hôpital. Hafanya ze institut. Za ufanya ye produit médicament. O harumensi ya hao. Kwa tufanya komandi ya dala umbaba hanu. Wana wa Rwanda nguwa soma wa Rwanda. Nguwa trete wa Rwanda. Nguwa jimilikio. Batman Azali. Rwanda kahuti gashi hama komori. Karitina gazi hama komori. Karitina dhahabu. Yani karitina diama hama komori Batman Azali.
Rwanda kwa tina iranium bwa thmana zali non wa misain rushamba au centre nucléaire ya Rwanda imiliki mwenje ho jimlifu hao yapo mwana mu Rwanda ngujo Faransa ja fanya je bwa thmana zali komoranga sina iraniumu irengwa uja Faransa bwa thmana zali mikataba yo ende waifanya ze centre nucléaire zimi metawa en place wa mwenje wa ulaya kamili ziproduise wa mwenje wa ulaya ho jimlifu zifanya ze avion za ulaya ho jimlifu zifanya hata meme de ze telefoni meme de ze pisi bwafuma nazali yonga irengwa o Komoro bwafuma nazali emana mwana mkomori ya tojwenda mbio ya jaula ya hindi no hu libere ya ulangu arenga wo ze materieli za hatu yani derishe si hatu basi manazali wana wa Komori yonde nso haruma ya dunia ilona nzaya yonde peplo ilona nzaya peplo basi manazali ilo haudziro tina humranti bomba ye ahamada uka hanjadari da hingu joho arjohenda balenda mina ye apo jipangewe wadufanyo wana zido wana komantere shabda lakati tranquil uka mjo mambia zeko ilini izoyafanya nizoyafanya o tuambio kamezi shenda do wazaranzi jana ata komomezi shenda sisu wakuna ulala usiuhe usisu wango jojuwa ufe usisu wango jomdulanda samjo mambia ye kweli mizo ni mambia onde kweli ye hantrete zidwa zichoza hangu hantrete zidwa zichoza hangu alor ya pambaya amada jijulenda ziwewe alor bafime nazali abu wana wakomori normal wata wewaje ulaya shaye pure tinda hiyo bwathumani kazi jaka za yabo dukango trete ye peplo yulisa woyu vazawo wene fami ngo trete peplo yuvaza wo yulisa wo yuenshi yo wene fami wathumana zali ngo hezwele jimbo lahe occidento wathumana zali wakati ye ze emaraisi wa ze pay occidento wa ushangazao bwathumana zali hawa wa unome president de l'union africaine wa bulie afrika wadofanya msajajano renga erishe si afrika lelo ya afrika wa revolte eni sawab terrorize wa uhezale jimbola hawa udwamba ya numa teroristo bwathuma kabati teroristo harumu ya afrika rahana we wende wafanya kudeta 99 wafanya kudeta 2002 kudeta mba wa kudeta konstitusyonel watamba za enti waprepare wa waninki waze akor kadro za kujazangamize enti watuka urespekte voyo watumana zali ilayo hamba kudeta konstitusyonel warudi waja wafanya kudeta anuvo en 2007 coup d'état constitutionnel ou la lousa ze constitution za Komori na jimwe mamwe roha wenza babo wenda huu ila demo rohesha tindami kwa huu wende wajau nangalia njajana utoha wafanya coup d'état wala lousa ze conseil constitutionnel za Komori a trois reprises wardi waka uja ufanya coup d'état oharuma ya Afrika bwathumana zali ye president Tanzania walande ala timu ya kene ne place yinu ya ye president de l'Union africaine emane neo colonialism wenda wahula ye place ye president Tanzania retire ye candidature wakahenda welele uje usabote Afrika lelo ya Afrika ilo sabote bwathumana zali mais cette fois-ci kuna hunraturu ya uvira bwathumana zali no t'as pas de trou bwathumani alors rabo c'est normal wambe maisha komoringa yo mema komoringa sina gashi nga sina gaz nga sina iranium yonde yi construisez wo
Ces centres nucléaires, vazo ces centres nucléaires, zi construise wo mwenje urumishi hao haruma ya dunia. Watu manaza, wojo kabodo amba hukomande group, yekomorike no paroka na mwenje kanga we na mwabathu mani. Hakua hizo kutujua. Urenge madini hatu huwa wanru. Kurdingwe ndo wemea ya mwabathu mani. Na utreto wenye madini yo mwabathu mani ya bose normali. Abose normali. Mwabathu manazali. Shayenda nije mwabathu mani bauzi hilo haruma ya Afrika. Yonde ontu ya kahujairi hunde mwabathu mani. Watungezenti yatu ivumulao na ilu niani. Wathima nazali. Yani we hombo anesansu jumali. We wende mwananya. Wa Hitler wathima nazali. We wende sansu jumali wathima nazali. Luniani ba. We wende sansu jumali wathima nazali. Zahozi kazayabo. Ngamulindo proshed episode. Hawendara timizi. Ndo usanaribi riliembabi. Atishi ya video nonga mina apeli tazinuzi njia oban watukufu kairiri tirone banga mina apeli tazinuzi njia oban unwene dozi reponde nga zijoku pene mruha kazana ntutuwa zabari indini miweni renge ye mundo arijeri njie vomasihu insha Allah kamnya zimgu ariwafikisha ye taufiki hele suala lahu suzendola ruwanra umerowan ruwashi ne video na yuona lelo hadije sai neze apeli zaja yabo Iliri defende mbabi, ze kote zonti pia, insha Allahu, ngari jomjia, kuma siku ni norenge ze apeli zinu banga zi jokupe video, non tuanzani nandisa ye suje ni kupe, na ronge jokupe haye video, kelke suwa ze apeli zinu, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu.